Naam mpenzi mtazamaji, leo nimekula bonge moja la barakoa kama kawa, kama kalambwanda, ili niweze kujikinga kutokana na ugonjwa wa corona. Ukiwa hapo nyumbani najua kama kawa, kama kalambwanda, umeweza kuvaa barakoa, umeweza keep social distance. Alafu pia kama una mashughuli mengi, taoa wapi na wapi, mzee, stay at home, utulie tu, au sio? Manake ugonjwa ni real, ugonjwa si fake, ugonjwa ni true love, au sio? Kama basi mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Kijiweni Show. Wananiita Baba Prince aka Ronga wa Salama aka the strongest man who killed a dead lion. Basi mpenzi mtazamaji, leo katika salams, au sio, tutakuwa tunazungumzia kwa nini ama watu wana maoni gani, mbona ma MCAs, au sio, ma ward representatives wanapenda sana hii masuala ya kuimpeach impeach. Mimi masuala ya kuimpeach impeach mimi haini katika masikio yangu noma. Alafu pia katika pwagika tutakuwa tunataka kujua impeachment Kiswahili ni nini, kama kawa, kama kanambwanda. Alafu msanii wetu wa siku leo ni bonge moja la mtu, mzee, au sio? Bonge moja la mtu limekula likashiba, sijui la nyama ama la miwa, au sio? Anajulikana kama Jimmy the Artist. Tutakuwa tuko naye ndani ya nyumba, atatuambia anatoka wapi, anafanya nini. Basi mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya Outer Ring, au sio? Tunataka tuzungumze na wakaazi wa hapa, watueleze wana maoni gani, ama wanahisia gani, ama wanaibebaje hili swala la kwamba kila wakati ma MCA wanataka kuimpeach magavana, kila wakati ma MCA wanataka kuimpeach magavana. Alafu pia katika swali letu la siku, yani ndani ya pwagika, tutakuwa tunauliza maana ya impeachment Kiswahili inamaanisha nini. Nam, nimepata na mkwe wangu, baba yangu hapa ametulia, tuli anasubiria tu wateja waweze kuingia. Habari yako baba? Nzuri. Baba unaitwa nani? Michael. Michael, kuna hili masuala ya magavana kuwa impeached na ma MCA, ya kwamba kila wakati nasikia kuna gavana fulani anakuwa impeached, kuimpeach. Wewe unaibeba vipi hili swala? Unalionaje kimtazamo wako? Swala hiyo sio mbaya. Lakini mtu anakuwa impeach na matendo zake. Naam. Ambapo sasa kama wewe ni ufisadi, si sasa kama mpaka wafuatilie hiyo, pengine umeuma kitu fulani ambaye haina any documents, haina chochote. Kwa hivyo hiyo swala ni mzuri. Na je, hawa watu ambao wakisikia governor anakuwa impeached ama anashtakiwa na kosa fulani, wanaandamana kwa sababu governor ni wa kabila ya kwao? Hili masuala ya kwamba watu wanajaribu kutetea wafisadi, wanajaribu kutetea waovu, wewe kibaba unalibeba vipi? Hiyo swala sio mzuri kabisa. Kwa sababu sasa mimi nafikiri wale wanatetea hawa watu wanafanya hiyo maneno, pengine unajua Kenya nayo iko mambo mingi, pengine wamepewa kitu kidogo ndio sasa wa defend pande nyingine ndio asiende, au pengine walikula pamoja na hao, na ule sasa pengine anakuwa impeach. Na sasa haswa ili hili jambo liweze kuwa na mwelekeo mzuri, ya kwamba mtu akiwa anataka kuimpeach ama mtu akiwa ameshikwa na ufisadi, je, ni watu wafanye nini ili ufisadi uweze kuisha? Ufisadi imekiri misisi sana Kenya, kwa sababu sasa kila mahali tu, hata ukitaka kuajiriwa kazi, ukitaka nini, kila mtu anataka tu mpaka awe na shortcut kidogo ya ndio upate hiyo nafasi ya kuandikwa kazi. Nimependa sana maoni yako baba. Asante. Na mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kumsikia babangu mwenyewe akiwa anaongea, anakuambia maoni yake ya kwamba ufisadi umekithiri, na vile vile pia anakuambia ya kwamba masuala ya impeachment ni jambo zuri, na wale ambao wanatetea wafisadi inafaa tuweze kujitenga na wafisadi ili tuweze kuendeleza Kenya mbele. Tupate mtu wa pili, tuangalie atatuambia nini baba. Na mpenzi mtazamaji, basi nimekutana na youth mwenzangu ambaye ana hustle kiasi hapa. Tunaona anatengeneza mua, na hii ni sawa brother. Mambo vipi? Poa sana. Sauti kidogo. Unaitwa nani brother? Naitwa Stanley. Stanley, hii business yako ya kutengeneza juisi ya miwa na ulianza lini bro? January. Yeah. This year. Yeah. Na inakupeleka vipi hususan katika ile janga la corona? Si mbaya vile, lakini hali ya anga ndio inaharibu, kwa sababu kukiwa na mvua watu hawawezi kunywa miwa. Naam.
Hiyo ni changamoto. Brother, niko na swali nataka nikuulize. History ya kwamba magavana wanakuwa impeached na ma MCA, brother, unaibeba vipi history? Hiyo sina habari. Una habari nayo? Naam, YouTube mwenzangu ameniambia hana habari, kazi yake ni kuangalia biashara yake vile inavyokwenda. Tupate mtu wa pili tena tuangalie atatuambia nini kuhusiana na masuala ya impeachment ya magavana na kutetea wafisadi ndani ya nchi yetu. Habari yako mzee? Baba, hebu niambie unaitwa nani? Naitwa Murege. Murege. Murege, maisha yanakupelekaje na hii corona? Maisha si baya saa hii, mambo imekuwa mazuri. Imeanza kuwa mazuri. Imeanza kuwa mazuri. Yeah. Lakini natakana tusilegeze kamba. Kabisa, kwa maana hatustahili kuregesha kamba juu. Eh. Hatujui yoyote yaweza turudia ikuwe. Saa hii tunafurahia kwa maana si mingi na imeanza kupungua. Lakini ya, tunaona yaweza kuwa yaweza rudi. Okay. Na hiyo ndio itakuwa baya. Baba, ili swala la kwamba magavana wanakuwa impeached na ma MCA, kila wakati tunasikia bunge fulani nataka kuimpeach gavana fulani. Hii story unaibeba vipi bro, kimaoni yako? Unajua kulingana vile iko, wengine wanabidi. Lakini hiyo inafaa wale ambao wanajua zaidi, kwa maana unajua mambo imesemwa mengi, hatujui yale ukweli ama isiyo ukweli. Na wale ambao wengine hatujui mambo yao kabisa, lakini wale tuko na wazuri na labda tuko na wabaya. Sasa wale wako juu wanajua, ama wale wako na uelefu wa vitabu mambo mingi, wao waweza saidia zaidi. Na hili swala la kwamba ukisikia governor kwa impeached ama ameshtakiwa na kesi fulani ya kwamba ni mfisadi wa kitu fulani, wako na hiyo madai ya kwamba ni mfisadi, alafu nakuta watu wa kabila lake wanaanza kumdefend, wanaenda kuandamana wanamdefend. Unaona? Wewe kimaoni yako baba, unaibeba vipi hilo swala? Kama mimi nikiulizwa, ningesema mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Lakini hata wakati anabeba mali ya umma, anabebea yeye mwenyewe, habebei watu. Labda kwa hivyo akiwa na makosa ajisimamie. Shukrani baba, nimependa maoni yako sana. Asante. Baba anatuambia ya kwamba kila mmoja abebe msalaba wake mwenyewe. Impeachment, ikiwa mtu anataka kuwa impeached, ameshtakiwa, ako na kosa fulani, muache abebe msalaba wake mwenyewe. Maanake inahitajika tupigane na ufisadi ndio nchi iweze kusonga mbele na ipige hatua maradufu ya vile ambavyo inaweza kupiga hatua. Tupate mtu atatu tuangalie atatuambia nini, ana maoni gani kuhusiana na masuala ya impeachment na kutetea wafisadi. Naam, nimekutana na baba yangu hapa, mkwe wangu amebeba bahasha yake, najua alikuwa anapilika pilika zake, lakini nimekutana na mzee la Kijiweni Show, nataka niongee na yeye. Habari yako baba? Mzuri sana. Niambie baba, unaitwa nani? Mimi naitwa Bernard Wayongo. Bernard Wayongo. Tuna Kenya kumekuwa na hii sequence ya kwamba magavana wanakuwa impeached. Kila wakati tunasikia gavana huyu anataka kuwa impeached. Gavana huyu wako na kesi wapi? Hili swala unaloliona linakuwa hivi linasababishwa na nini bro? Okay, hiyo ni hawa watu wanajipenda zaidi, na tena swala ya pili wanakuwa na tamaa. Tamaa zao kuliko kufanyia watu wananchi kazi yao. Na hili swala ya kwamba watu wakisikia kama gavana fulani ama mbunge fulani ama mheshimiwa fulani ako na madai ya ufisadi fulani, alafu watu wa kabila lake wanaanza kumdefend, wanatoka wanaandamana, muachilieni, sijui vipi. Wewe unaibeba vipi hiyo? Mimi naona hiyo ni upinafsi, hawachali watu wengine masilahi yao. Hiyo ni kujipenda wao sana. Kwa sababu kuna watu wanahitaji msaada ya gavana ama nani awasaidie, lakini wakifanya hiyo vitu ya ufisadi wanajipenda sana, wataki hao watu wengine wafaitike, ndio sababu wanapenda kutetea watu zao. Na je, tukitaka huu ufisadi ama ukabila uweze kuisha, je, ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya baba? Kitu ile tunaweza fanya kudefend hii mambo ya ufisadi, mtu akipatikana na ufisadi asitakiwe na afungwe. Ndio sasa hiyo mtu mwingine akisikia ufisadi anaona ni kufungwa, so itakuwa ni rahisi. Shukrani sana baba, nimependa maoni yako. Asante. Naam, ni maoni yake tu babangu hapa, alikuwa anatuambia ya kwamba kila mmoja pia vile vile aweze kubeba msalaba wake mwenyewe. Tupate babangu hapa mbele tuangalie atatuambia nini na maoni gani. Baba njoo kidogo. Naam, nazungumza na mkwe wangu wa nne. Habari yako baba? Nzuri sana. Baba, hebu niambie unaitwa nani? Naitwa Leonard. Leonard, hili swala la kwamba magavana wanakuwa impeached kila wakati,
unafikiria linaletwa na nini? Impeachment ya magavana hapa Kenya siasa imeingilia. Sababu kama uko mrengo fulani wa kisiasa, kuna magavana wanashtakiwa na wako mrengo fulani fulani. Na kuna wengine wamekula hata pesa ya umma lakini wako mrengo fulani fulani bado hawafuati. Lakini wewe wako kwa mrengo fulani ambaye inapingwa na fulani. Hiyo siasa imeingia. Si tu impeachment, siasa iko. Kwa hivyo siasa hii impeachment inaendekana na siasa kulingana na maoni yako. Ni impeachment sababu ya siasa. Sababu ya siasa. Yes. Na je, hili swala la kwamba watu wanaposikia kwamba governor fulani anakuwa amestakiwa na ni wakabila lao wanaanza kuandamana wanasema achilia mtu wetu. Wewe hili jambo unalibeba kama vipi wewe? Hii ni jambo ambalo tumezoea hapa Kenya. Hapa Kenya ukiwa hata mwizi, watu wako hawatakuacha. Kwa sababu hapa Kenya hata ukiwa mwizi, watu wako wanasema haukuwa umeiba. Lakini kama wewe ni mtu wa kabila fulani, kabila lingine litasema wewe ni mwizi, lakini ile kabila lako lazima likuokoe. Hii ni siasa ya ukabila. Na je, hii siasa ya ukabila tukitaka iweze kuisha brother, kimaoni yako wewe, ni tufanye nini kama Wakenya? Kama Wakenya lazima tukae kama Watanzania. Sisi ni Wakenya na tukae kama Watanzania. Umemaanisha vipi? Namaanisha hivi, ukienda Tanzania, hawaangalii mambo na ukabila. Hawa wanajiita ndugu na dada. Hawatambui wewe Mkikuyu, wewe ni Mluya, wewe Mjaluo. Hawa wanajiona kama Watanzania. Kujivunia kama Mkenya, si kama mkabila fulani. Hivyo tu. Na ukiangalia tunaweza kufikia hayo malengo. Kama tutakuwa na uongozi bora. Kumaanisha uongozi tulionao si bora? Si bora. Maoni yake tu baba anatuambia kwamba ikiwa tutakuwa na uongozi bora, basi tutaweza kufikia malengo ambayo tunataka, tutaweza kupigana na ufisadi. Kulingana na maoni yake anatuambia uongozi tulionao si bora. Maoni yake si maoni ya mishokishoki. Tupate mtu wa mwisho tuangalie atatuambia nini kuhusiana na haya maswala. Naam, mpenzi mtazamaji, leo nahoji watu wenye hekima, watu wenye taadhima, watu wenye heshima waweze kutupatia mwelekeo kuhusiana na Kenya yetu pale inapokwenda. Baba, habari yako? Nzuri. Vaa maski vizuri baba ndio tuongee. Okay, niambie baba, unaitwa nani? Naitwa Nicholas. Sauti kidogo. Sami Nicholas. Hili swala la kwamba magavana wanakuwa impeached kila wakati hapa Kenya linaletwa na nini? Mimi hapa siwezi kuelewa. Unajua saa zingine mimi ukaenda na kuanga tofauti sana na watu tu za. Mosi mimi ukakuwa nyumba peke yangu sijaishi na mambo zingine za watu. Na je, hili swala la kwamba mheshimiwa fulani ameweza kushikwa na madai ya ufisadi na akashikwa wakati wa mbaroni, alafu watu wa kabila lao wanamtetea. Hili jambo wewe unalichukuliaje kiwewe? Uongozi mbaya. Ni? Uongozi mbaya. Uongozi mbaya kivipi yani? Yaani hao watu wetu wajua, hao wakubwa wetu ndio wako nayo maana juu kama mtu kama akikuwa amefanya kosa kama si mtu wa kuachilia, ni wa kushikwa na kufungwa. Sasa ikiwa anashikwa anafungwa, nyinyi kama wa Kenya mnatoka mnaandamana mnasema ya kwamba achilia mtu wetu. Hapa si watu wote kusema kweli, mtu kama mtu mfanya makusudi kama hiyo, mimi siwezi kubali mtu kama waachiliwe. Na je, kama wewe kimaoni yako unafikiria tunaweza kupigana na ufisadi na ukaisha? Hatuwezi pigana na ufisadi ukaisha. Kwa nini? Mbona unasema hatuwezi pigana na ufisadi ukaisha? Ukiwa hivyo kama tunafanya vitu kama hizo. Hatuwezi pigana na ufisadi ukaisha. Sasa ili tuweze kupigana na ufisadi uishe tufanye nini? Eh? Ili tuweze kupigana na ufisadi uishe tufanye nini? Mimi leo ningeonelea maana kusema kweli. Ukiona kama mtu anafanya ufisadi na unapata mbona kwa ufisadi, huyu mtu ni wa kushikwa afungwe badala ya kiachiliwe. Juu kiachiliwa mtu sioni kama kesho yake, ukiachiliwa mtu kesho yake sioni kama atakosa kufanya ukosa. Juu anajua lazima akishikwa atatolewa. Kwa hivyo asikwa weka kandani kabisa afungwe. Kwa hivyo koti zisihurumie watu. Isihurumie mtu. Maswala kutoa tuna bondi ya. Achana nayo. Achana nayo. Ukishikwa ni ndani tu. Afadhali uwasiende ndani. Ni maoni yake, si maoni ya mishokishoki wala maoni ya CTN TV. Ni maoni yake. Anasema ya kwamba mtu akishikwa na ufisadi ndani. Alafu ndio itakuwa funzo kwa watu wengine. Na mpenzi mtazamaji, sina budi kuweza kutamatisha kitengo hichi cha salams. Tulikuwa tunachukua tu maoni ya watu ili tuweze kujua, je, tutafanya vipi ili tuweze kupigana na ufisadi. Pili, hii masuala ya impeachment ya magavana inaletwa na nini? Na tubei umeburudika na umeweza kuona na umeweza kusikia maoni ya wakaazi. Tukutane baada ya mdoso kwa mrefu katika kile kitengo chetu cha pwagika, taka tujue impeachment Kiswahili ni nini. Waswahili walikuambia mkono unaokupiga ndio unaokufunza. Na nzi kama angeacha ujinga
angeza kutengeneza asali kama nyuki. Naam mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Kijiweni Show katika kile kitengo chetu cha Pwagika. Leo tutaka tupwagike na watu wa Outer Ring tuweze kujua ikiwa hichi Kiswahili wanakijua ama vipi. Tutaka tujue impeachment Kiswahili sanifu inaitwaje ama ni nini, ni kumaanisha nini Kiswahili sanifu impeachment. Mambo vipi? Nzuri sana. Niambie unaitwa nani? Naitwa David Andati. David? Andati. Andati ya. Wewe ni zee la machapati. Machapati hizo. Yeah. Okay, kwa hivyo wewe ni mpishi poa. Kabisa. Kabisa. Yeah. Fresh kabisa. Brother, nitaka nikuulize tu swali dogo. Impeachment Kiswahili sanifu inaitwaje? Impeachment. Impeachment Kiswahili ni nini? Sijui. Kwani wewe ni mzungu? Ah. Wewe ni wewe si ni Mkenya na lugha ya taifa ni gani? Kiswahili. Kiswahili. Mbona huwezi kujua impeachment? Lakini impeachment kizungu unaijua. Sijui. Ha? Yeah. Lakini Kiswahili? Sijui. Sasa kizungu na Kiswahili ipi lugha ya taifa? Kiswahili. Ishakuwa tabu, ishakuwa taarabu. Sasa niulize baba hapa niangalie ataniambia nini. Habari yako baba? Salama. Unaitwa nani? Naitwa Philip. Philip ama Philip? Philip. Mimi Mkamba. Wewe ni Mkamba? Wazee, ni yelo ya Mkamba. Ni yelo ya Mkamba. Ndio. Baba Philip. Impeachment Kiswahili sanifu. Ha? Usichoke, usimake ati. Ha? Nini? Ati nini? Impeachment. Impeachment. Kiswahili sanifu. Kubadua. Kubadua. Ile kwa nini? Hivo hivo nimekuambia. Kuba? Kubadua. Kama alizi kutoka Makueni ama wapi? Unaigeuza hivi. Brother, vamba siki vizuri tuongee. Habari yako? Salama kabisa ndugu yangu. Baba unaitwa nani? Mimi naitwa Tito ama Kisinga. Tito Kisinga. Yes. Tito Santana. Tito Santana Kisinga Santana kama kawa kama Kalambwanda. Tito, impeachment Kiswahili sanifu nini? Ni kumbandua mtu kwenye kiti fulani. Kum? Kubanduliwa yani. Kubanduliwa. Ama kutolewa cha nguvu. Cha nguvu. Kungolewa anakwambia. Kungolewa. Utajua ujui. Tuvuke kule ubavule tuangalie kutangondaje. Habari yako? Nzuri kabisa. Uko fresh? Yeah. Mami wewe ni mrembo. Thank you. Anakwambia thank you. Mami unaitwa nani? Dorcas. Dorcas. Yeah. Impeachment Kiswahili sanifu ni nini? Impeachment. Hebu kwanza itamke. Impeachment. Impeachment. Sema impeachment. Impeachment. Kiswahili sanifu ni nini? Hiyo imenishinda walai. Kwani lugha ya taifa ni gani? Kiswahili. Lakini nikizungumza impeachment kizungu umenielewa. Yeah. Lakini Kiswahili huelewi. Kiswahili na kwa. Sasa kati ya kizungu na Kiswahili lugha ya taifa gani? Kiswahili, lakini kizungu ndio inaeleweka zaidi. Mzee unye. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. His Excellency, tunakwambia eka kizungu wewe lugha ya taifa. Hii Kiswahili toa. Maana kwa watu hawajui Kiswahili. Mambo vipi bro? Poa sana. Brother niambia unaitwa nani? Dan. Unajihisi vipi kuwa ndani ya Kijiweni Show leo? Nasikia vizuri sana. Wewe unaangalia Kijiweni Show? Ndio. Ndio. Presenter wa Kijiweni Show anaitwa nani? Presenter. Iko kwa CTN sindo? Iko kwa CTN Anaitwa nani? La. Wewe unaona katun tu peke yake? La. Okay. Impeachment Kiswahili sanifu inaitwaje? Ni kama kosa ama kesi venye Waiguru. Waigurus impeachment. Venye alikuwa na kesi ama makosa. Ndio. Ndio naelewa. Hiyo ndio impeachment. Venye naelewa. Ishakuwa tabu, ishakuwa taarabu. Mpenzi mtazamaji, tupate mtu wa mwisho tuangalie atatuambia nini. Nataka nizungumze na mama. Mambo vipi mama? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Wambo. Wambo wa Githeri. Ishakuwa tabu, ishakuwa taarabu. Wambo. Wewe ni mkazi wapi? Hapa Naivas. Wewe si ni mrembo wake? Santi. Wewe si ni mrembo wake Wambo? Santi. The eyes. Wambo eyes.
Okay, wambo impeachment Kiswahili sanifu ni nini? Wambo nini? Wambo ameenda. Wambo amekula sifa na zela mishokishoki. Sifa baada ya sifa kia mdomo, macho. Asio. Na mpenzi mtazamaji basi sina budi kuweza kuwapatia jibu la swali letu la leo. It was fun ndani ya Outer Ring na kina Wambo tulikuwa nao ndani ya nyumba, ndani ya nyumba kama kawa kama Kalambwanda. Alafu swali letu la siku liko tunauliza impeachment Kiswahili sanifu ni nini? Very easy. Very easy. Impeachment ni kushtaki. Impeachment ni kushtaki. Kwa mfano, Governor Obado was impeached. Alishtakiwa kwa madai ya. Was impeached. Waiguru was impeached kwa madai ya. Tukutane baada mdeo soko mrefu katika kile kitengo chetu cha rap battle. Tukiwa na msanii wetu wa nguvu anajulikana kama Jimmy D Artist. Ndani ya Kijiweni Show. I'll be back. Ilisemekana ukitaka kujua hustler anatembea vipi, ana hustle wapi, ni muda gani ana hustle na masaa mangapi ana hustle, uliza kiatu. Inasemekana kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Nami naiamba ngoma hii ya Kijiweni Show nikiwa ndani ya rap battle na msanii mkali sana. Nazungumzia Jimmy the Artist. Au sio? Aliimba nyimbo moja kali sana inajulikana kama You Never Know. Au sio? You never know, huwezi jua Mungu amekupangia nini kesho. You never know, huwezi jua kama utaoa kesho. Huwezi jua kama utapeleka gari kesho. Huwezi jua. Nyimbo hii You Never Know imebeba mambo mengi sana. You never know kama Kijiweni Show atakuhost siku moja kama kawa kama Kalambwanda Jimmy the Artist. Jitu la miraba nane mazee, jitu kubwa, jitu refu. Au sio? Paka likifanya makosa mazee la gotwa na Mungu. Ko! Mambo vipi brother? Fresh kaka man. Uko poa? Fresh kabisa man. Wasikia jamala kutoka Amerika man. Shakwa tarabu. Brother tuambie. Unaitwa nani? Unafanya nini? Au sio? Na unafiliaje leo? Kwa majina anaitwa Jimmy the Artist. Jimmy the Artist ni msanii wa injili kutoka tu hapa Nairobi. And na feel fiti sana kwa hiyo. Kama kawa kama Kalambwanda, mazee pia mimi na feel fiti sana kwa Jimmy the Artist kuwa ndani ya hii show ya Kijiweni Show katika hii segment ya msanii wetu wa siku. Nazungumzia rap battle. Brother, kwanza tu ningependa kujua kwa nini ukajiita Jimmy the Artist? Jimmy the Artist. Mbona usingejiita maharagwe? Mbona usingejiita kamera? Mbona usingejiita dengu? Managu? Mbona? Kwanza Jimmy ni jina langu. So ni initials ya jina langu. So Jimmy is an artist. I'm an artist. So nikaona baada ya kusema Jimmy the Artist, wacha niongeze tu mbwembwe kidogo tu ile tu ya kuleta ile mahanja muse. So nikasema nitajiita tu Jimmy the Artist because I'm an artist. The artist. The hapo katikati ni ya THEE, si ndio? Hiyo the sasa ina ni mbwembwe tu zile. Mbwembwe tu ile usanii. Ili kuweza kuchocha. Jimmy the Artist. Ni mtu gani ambaye unampenda zaidi? Ni msanii yupi ambaye unampenda zaidi wa injili ambaye anakuvutia mpaka ukaojiona uko ndani ya sanaa ya injili? Wako wengi lakini wacha nitaje mmoja. Kuna kijana anaitwa Guardian Angel. Huyu kijana uninspire tu sana. Na muziki yake, venye anafanya muziki yake, venye anaeneza injili. Guardian Angel mazee, si unamaindiwa sana hapa. Unapendwa sana mazee Guardian Angel. Mimi mazee pia mimi Guardian Angel na kulove sana. Au sio? Kulingana na injili zako muziki na kulove sana. Au sio? Kina Masi Masika, hao ni wasanii watajika. Au sio? Wasanii wako wengi ambao wanapiga nyimbo za injili. Hata kina Pixel Waite, hao ni wasanii ambao wanapiga nyimbo za injili. Okay, brother, ulianza muziki lini? Muziki nimeanza kitambo but professionally, wacha niseme 2016-2017 hapo mwanzo. Au sio? Kabisa. Professionally. Wazanipa achievement zako bro? Achievements ni nyingi, lakini mziki imefanya niingie mahali siko na laineza ingia. Kama chooni hivi.
Hapa wapi? Muziki imefanya niingie kwenye stations kubwa, imefanya nizunguke, imefanya nipige shows kwa a bigger crowd. Yani imenizungusha sana. Muziki imenifungulia milango nyingi sana. Imenikutanisha na watu wengi sana. Eh, muziki hizo ndio some of the achievements. Unaona achievements mazee. Muziki umemfanya mpaka amekuja kukutana na Zela ameshokishoki ndani ya kiji wewe ni show. Sema tu muziki aweze kukutanisha na watu tofauti tofauti, watu wakubwa wakubwa kama mimi wewe. Na mwili lakini ni big. Okay, brother, pengine tuendelee tukuulizana maswali tu brother. Nyimbo zako ambazo ambao uliipenda kabisa, ambao uliifanya na ukaipenda na ukaiona imekugusa kabisa na unaona kabisa inafanya vizuri katika nyanja zako za muziki. Nyimbo gani? Kuna nyimbo yangu mpya inaitwa You Never Know. You Never Know ni muziki nimefanya kuambia wasi that haujui Mungu amekupangia nini kesho yake. Never know. Unaweza niona nikitembea hapa kesho unaniona na Range Rover bwana. Si ndio? Mungu ni wa ajabu. Si ndio? Kesho yake unaweza mimi niko kwenye ofisi ulikuwa unanidharau. So you never know. Hey. Kesho Mungu amepanga nini? Unaweza muona hivi huyu jamaa na mandevu yake ya rangi rangi uwezi jua kesho atakuwa na biliki bungalow bro. Au sio? Kama kawa kama kanamwanda. Brother tupatie akapela kidogo. You never know. Kesho Mungu anapanga nini? You never know. You never know. And you never know, usichoke na kusubiri. You never know, you never know. Wewe. Brother, hiyo sauti ni yako ama unatoa kwenye chupa alafu ndio inatoka? Hiyo ni yangu, hiyo ni ya kwangu. Brother, umetrain nini? Ni ile tu nimezaliwa na hiyo sauti ndani yangu. Hujapitia music school yote? Sijapitia music school, ni vile tu iko inborn. Nyinyi jamaa wale wa ghetto ghetto ile kingangare ngangare. Kama kawa kama kalamwana. Brother, nataka tumpatie Guardian Angel ujumbe tu. Guardian Angel unampatia ujumbe gani? Mimi naweza mwambia tu azidi kufanya muziki wa injili. Na azidi kutupatia muziki ambao unatuhubiria, muziki ambao unatuguza mioyo. Aendelee hivyo hivyo tu. Leo kijueni show ningependa kukupatia fursa ya kupiga collab na msanii yote. Na ule msanii utakayemtaja nitafanya bidii mpaka upige naye ngoma brother. Ni msanii yupi wa injili unapenda kupiga naye collab? Kenya kidogo tatizo. Taja yoyote bro, hata kama si wa Kenya ni wa uzunguni, mimi niko sa, niko radhi. Wacha turuke hapa neighbor hapa tu Tanzania. Mm-hmm. Wacha tufanye good luck Gosbert. Nani? Good luck Gosbert. Good luck Gosbert. Ukiwa Tanzania kama kawa kama Kalambwanda, nitakutafuta good luck, sikufichi. Nitakutafuta. Nitakutafuta mpaka uje upige na bonge moja la mtu hapa. Kwa nini unapendi wasanii? Kwa nini kwa sasa umesema wasanii wa Kenya? What is the secret behind that? Si mama nakupenda. Mimi napenda kila mtu. Mbona usingechagua 254, umechagua 255? I think sasa nimefanya collab so nataka kufungua mabao yangu tu anala. Be international. Huyu jamaa mzee mimi nampenda kwa sababu akili yake inafikiria zaidi ya ya kamera. Okay. Brother. Okay. Unapatia nini mashabiki? Unawaambia nini wale washabiki wako? Kwanza niambie unatoka mtaa gani? Natoka mtaa ya Rongai. Rongai, unaambia nini watu wa Rongai? Mtaa kubwa sana. Mimi naweza wasalimia na niwaambie wazidi kusupport muziki yangu. Okay. Yeah. Wale mashabiki die hard wako, unawaambia nini? First of all naweza wa thank sana for the support wamenipatia. Na pia sitawaangusha na ajili ya muziki ambao utakuwa unawaguza, muziki ambao utahubiria. Yaani sitoki kwa injili, singoki. Huu ndio mahubiri brother. Tupatie social media handles zako. Pale kwenye Facebook Jimmy the Artist. Dini nimekueleza dini THEE wewe. Instagram Jimmy the _artist. _artist. Na pale YouTube tafuta tu Jimmy the Artist. Tafadhali comment, subscribe, share. Yaani tueneze injili. Brother, na ukifanya hivyo mazee, sita kudanganya. Wewe kila siku una kesho unaenda zako kanisani. Alafu hutaki kushare muziki wa Mungu. Au sio? Wewe una kesho unapiga magoti. Alafu wewe uko na beef hutaki kusubscribe katika msanii ambaye anaimba nyimbo za Mungu. Mazee ingia pale, subscribe alafu bonyeza hiyo kengele alafu utapata notification ya Jimmy the Artist brother. Brother, mimi nimependa sana yani vile ambavyo uko. By the way muonekano au sio uko fresh sana muonekano alafu hiyo kidevu pia naona leo si ni pesa umetumia nyingi bro paka inakuwa shida na mpenzi mtazamaji basi sina budi kuweza kutamatisha KGWN show nilikuwa na Jimmy the Artist lakini before nitamatishe KGWN show ningependa tukuacha tu na msemo mmoja au sio tuki impeach magavana haileti change yoyote. Ikiwa mtu ni mfisadi na ameshikwa na ufisadi, tuache kuandamana.
wacha sheria ifate mkondo wake. Manake ukisema huyu ni wangu, tunaendekeza ukabila, tunaudumisha ukabila. Lazima tupige ukabila na tufanye siasa safi na siasa za haki. Brother, tukutane weekend ijayo.